ikawa imeanza kabisa kueleweka. Lakini mambo haya ya misingi yanataka yasimamiwe katika hizi changa, lazima yasimamiwe. Ukiacha watu wanarudi kule kule kwenye mawazo ya kijinga jinga. Ukabila kama ukabila, sisi bado wakabila sana. Kwa hiyo ukabila lazima liendelee kupigwa vita mpaka lipe. Halijapa. Halijapa. Ukiwa minya hawa kidogo utakuta ukabila uko pale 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 tu. Aliwahi kunigalia nani? Aliwahi kunitania. Namtania John kama wamekwenda nilikuwa nimewatuma kwenda Kaire. Sasa wanarudi. Wanasema ndege kaanza kuruka ruka. Karuka mara ya kwanza akasema my god. Anasema kama my god. Ikaruka mara ya akasema mama yangu wewe. Ilipo ruka zaidi akasema mawe. Kwenye hali ngumu ya kweli kweli, nini mtasema mawe ukabila bado. Kwa hiyo ukabila lazima uendelee kupiga vita. Hapana, ukaa nasema Tanzania hatuna ukabila. Hapana, watu hawajawa wa Tanzania bado. Kwa hiyo lazima kuendelea. Watu wana udini. Kuna watu kabisa wanatamani nchi hii iwe ya Kikristo. Wajinga. Kuna watu wanatamani nchi hii iwe ya Kiislamu. Wajinga. Nasema natumia neno zuri, wajinga, sisemi wapumbavu. Wajinga. Tunataka rais wetu akiwa Mkristo ajue hatumchagui kwa sababu ya Ukristo wake. Akuwe ni Muislamu ajue hatumchagui kwa sababu ya Muislamu wake. Hatumchagui awe rais wa Wakristo, wala hatumchagui awe rais wa Uislamu. Na tunataka hilo alijue na alikubali kwa dhati na alisimamie. Aliye kiongozi wetu alisimamie kwa dhati na bila woga. Ndiye kiongozi wetu katika nchi changa namna hii, ambapo watu haraka sana kukimbilia ukabila, haraka sana kukimbilia udini. Tunataka kiongozi wetu awe imara kabisa katika mambo haya.